mtu ambaye anadhania kwamba serikali ya Samuel William Ruto wengine nafikia mwaka wanamwita tu baba yetu si nini. Inisema kwamba huyo mtu na kondoo hakuna tofauti. Tofauti yake na kondoo ni harufu peke yake. Ili leo vijana wana kazi, hebu tembea hapa chini sasa rondo utembee. Kuna mahali ambapo ukitembea utembee na simu itaenda. Kwa nini simu inaenda? Au vijana wana kazi, hawana kitu ambacho kufanya katika maisha yao. Lakini wakiwa na kazi, wakiwa na kitu ambacho kufanya katika maisha yao, hawatanyang'anya mtu kitu yoyote. Ukienda kanisani, kitu ya kwanza ambayo inawekwa mahali pale ni pay bill. Wanaweka pale pale kutuma pesa, ukitaka maombi leo ufanywe. Yaani leo ukitaka kwenda kwa Yesu lazima ufanywe maombi jamani. Leo lukuzake na kwa Yesu lazima ufanywe maombi. Oh, sivunja madhabahu ya baba yako, vile madhabahu ya mama yako. Wewe mwenyewe una kazi, unaambia unavunja madhabahu. Ukienda pale mashida, kesho unajenga manyumba kubwa kubwa uke. Kwa na akina waambie ukweli. Ukienda kanisa yote leo waambie kwamba toa pesa fulani waombe, toka hapo mbio. Na ukienda kanisa yote umeona mtu ameweka picha yake na bibi yake ameshikana hivi. Huyo mali toroka kabisa. Huyo ni mkora na huyo ni kanyari kabisa. Hata kuibia. Hii ndio kitu mimi nakula kinji yetu leo. Hii ndio kitu mimi nafanya. Naombea wa Kenya kwamba tumrudie Mungu wetu. Okay, Ruto ni mwizi. Kwanza sasa yako ni jambazi. Wote ni wanyang'anyi. Kwanza kuanzia huko juu. Rais kwanza wote ni wezi. Ukienda kwa nini? Wote ni wezi. Ukienda kwa waziri wote ni wezi. Ukienda kwa bunge wote ni wezi. Na ndio maana leo unapata wa Kenya wanapitia lingumu. Hakuna mtu ambaye anaongea. Kwa sababu gani? Wanawekwa kwa mfuko. Wakija hapo kuinua kichwa kidogo na Ruto ni dictator. Kuna mtu ambaye alichaguliwa kwa waziri wake? Kuna mtu ambaye mama mboga alichaguliwa katika waziri wake? Huyu mwanamke ambaye anaitwa Nakumicha. Nakumicha kuna kitu ambaye amesoma. Na ndio maana akiongea anaongea kiburi. Huyu ni Slay Queen.